kuna aina mbili za kuangaliana. Hii ya wasichana inaitwa complimenting. Nani? Ngoja, hata umejiona hebu? Ona, hii yote unasema nini? Ngoja, hebu? Hebu? Ngoja. Kuna kitu umeweka? Ni dera tu, ni facts za dera. Hebu? Hebu shake tena. Alafu kuna hii kuangaliana yetu. Abu Daniel. Poa sana. Uko fit ya? Kabisa. Oh, natafuta mavitu fulani ya matambla hapa hivi. Na bro. Mazai kwa unaka. Unakaa niaje? Nakaaje? Unakaa fiti? Yesu! Niko fiti ya? Pia si hati unakaa vibaya. Ni umekalia nini huku nyuma? Au unakaa vibaya bro. Unakaa fani? Unakaa fani? Mimi, ebu? Nalate ukaipua. Hata ukaipua. Hata ukaipua. Watu wakatuwa tukiangaliana. Hata ukaipua.